Ilikuwa ni moja kati ya taarifa ambazo ziliripotiwa na BBC baada ya Papa Francis, kiongozi wa kanisa Katoliki, kuwa ameidhinisha mapenzi ya jinsia moja. Ni taarifa ambayo iligonga sana vichwa vya habari, lakini leo hii pia tunakuletea hii nyingine ambapo Papa Francis amewaruhusu mapadri kuwabariki wapenzi wa jinsia moja, ikiwa ni maendeleo makubwa kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja na mahusiano mengine ya kijinsia wanaofahamika kama LGBT katika kanisa Katoliki kila Roman. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki kila Roma amesema ya kwamba makasisi wanapaswa kuruhusiwa kubariki wapenzi wa jinsia moja na wanandoa, na wanandoa isiyo ya kawaida kwa misingi ya hali fulani. Lakini Vatican ilisema ya kwamba baraka hazipaswi kuwa sehemu ya taratibu za kawaida za kanisa au zinazohusiana na miungano ya kiraia au harusi. Iliongeza kuwa inaendelea kuiona ndoa kuwa kati ya mwanaume na mwanamke. Hii ni Tabora 24 Media, subscribe kama bado haujasubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo naendelea kuziweka hapa Tabora 24 Media. Mimi naitwa Manoni. Ingia YouTube, andika TBR24, afuatanisha na neno media. Baada ya hapo utaona taarifa zetu tofauti tofauti kupitia chanzo hiki cha Tabora 24 Media. Tutakutana baadaye kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana yale makubwa ambayo yanaendelea kutokea ndani na nje ya 255. Naitwa Manoni.